Anoda ni sacrifice. Ulitoa api namba yangu. Nani amekutuma? Nani alikutuma uniroge la viatu? Akiwe. Kutuma uniroge la viatu. Amekasirika. Uko hapa. Oh my God, Mwiti, they want to sacrifice you. Mwiti, wake up, Mwiti, watakusacrifice. Oh. Anoda ni sacrifice. Wewe, hebu nisaidie na hiyo simu. Hebu nisaidie na hiyo simu ya mwanamke ya kujizi viatu zake. Mwiti, they want you to follow Chira. Ni sacrifice, ni Illuminati, Mwiti, run for your life. Ni Illuminati, pigia huyo mwanamke saa hii, chukua simu. Kumbe ni Illuminati. Ebu ni sadakika moja. Ebu daki... Mwiti, huyo mwanamke ametoa wapi namba yako mpaka amekutumia 10k. Yambia watu ukweli. Dakika moja, by the way, sijui huyo mwanamke ametokea wapi. Mimi ametoa, sijui pia alitoa namba yangu na amenitumia paka 10k, acha nimrudishie. Hata sijui pia ametokea. By the way, sijui pia ametokea. Ngoja dakika moja. Mwiti, huyo ametumwa na Illuminati. Sikudanganyi, chunguza. Uwi. Kumbe ametumwa na Illuminati. Ametumwa kuja nimalize. Shikaraba ye, shikaraba ye, shika, oh Lord. Oh Lord, I come before you. No fashion, fashioned against me. No evil fashion against me. Oh Lord, wamekuja kunifunga na viatu. Hizi viatu zinivunje miguu Mungu. Wametumwa wanivunje miguu na viatu Mungu. Wametumwa wanivunje miguu. Mungu nikae kwa witch lady, hizi viatu zao Mungu. Shikaraba ye, shikaraba ye. Oh, shikaraba ye, in Jesus' name. I put those in every spirit of those North Face Gucci shoes. I those ingles have been in the taste of your smart. Zimurudie kama ziko na uchawi yoyote. Any witchcraft that comes with those shoes, zirudie uyo mtu katika jina la Yesu. Zimurudie katika jina la Yesu. Uchawi zote zimurudia. By the way, Mwiti, ulikuwa unamujua. Uchawi zote zimurudia katika jina la Yesu. Ashike simu katika dakika moja. Ashike simu dakika moja. Mimi hata sikuwa namjua. Mwiti, ebu mpigie. Umuulize alitoa namba yako wapi. Alafu umuambie kama ametumwa na wale watu wakuja. Ulitoa wapi namba yangu? Nani amekutuma? Nani alikutuma uniroge na viatu? Akiwewe. Akiwewe. Wewe. Mimi hata sikujui. Hata sija save namba yako. Ulitoa wapi namba yangu? Wamekutuma uniroge na viatu. Amekasirika. Uko hapa. Amekasirika Mungu wangu. Amekasirika. Amekasirika Mungu wangu.